Okay, naendelea uukumbusha kama bado huja usubscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili upate kila vidio ambayo tunaitoa au upate topic ambayo unaitaka lakini kama na swali unaweza ukauliza katika sehemu ya kucomment na mimi nitakujibu okay, tunaenda kutizama swali ama mfano wa kile kitu ambacho tumekizungumzia njia zile za malipo endapo atalipa labda nusu mwaka ama atalipa ya mwaka huu akalipia mwaka unaofuata ndio tunavyoenda kuangalia mifano yake hapa hii ni 2 anasema Mondi limited obtain a call mine on lease for 15 years kwamba huyo alipata lease hiyo ya mine katika miaka miaka kwa 115, alipata From 1st January 1990 kuanzia tarehe moja januari on royalty kwa royalty of 2 per ton. Kitu kingine cha muhimu hapa. Tarehe tumeona muhimu lakini pia hii royalty kwa sababu hii hii ndio inatupa kiasi kile cha royalty ambacho atakuwa na kiproduce. 2 per ton of the nini of the output. And au sema payable hapa tena anatuonyesha njia ya payment kwamba analipa vipi? Anasema payable half year kwamba hizo royalty anazilipa kwa nusu mwaka on 30 june and 31 December. kwa hiyo analipa kila tarehe thelathini mwezi wa sita na tarehe 31 moja mwezi wa kumi na mbili year kila mwaka anasema tena the minimum rent, minimum rent anaizungumzia sasa was at tanzania elfu nane kwamba minimum rent aliwekewa kwamba ni elfu lakini pa half year tumeona kabisa ikashasema ni pa half year kwa hiyo haina haja tena ya kuigawanya kama angesema pa year ina maana tungegawanya kwa mbili lakini kwa sababu kashasema pa half year kwa maana tayari imeendana na kile kiasi cha royalty ambacho atakiproduce kwa nusu mwaka anasema with the power to recap anaonyesha anaonyesha sasa jinsi ya kufanya recapment to recap shot workings over the first Two years of kwa maana anasema anarikapo short ndani ya miaka miwili ya mwanzo hii condition tuielewe miaka miwili ya mwanzo ya release. ndo analikap kwa maana kama itajitokeza zaidi ya hapo yake huyu mtu hawezi kulikap hana right ya kuikap tutofautisha hichi kitu na pale anapokwambia from fnext kwa maana unaanza kuangalia mwaka unaofuatia lakini mwaka huu ili swali hili anasema kwamba unaanza kuanzia mwaka huo huo ndio unahesabia mwaka wa kwanza na mwaka unaofuatia ndo unakuwa mwaka wa pili Aa, anasema the was as zilikuwa kama ifuatavyo ambazo alikuwa amezipods tuwe makini na hizi tarehe anasema 30 juni

Anasema sasa Mond Limited prepare its final accounts annually. Umeona sasa huyu anaandaa vitabu vyake kila mwisho wa mwaka. Ina maana kwa mwaka mzima on 31st December each year. Yeye anaandaa tarehe 31 December kila mwaka. And the, the royalty which was due anasema royalty ambayo which was due on 31st December 1991 was paid on tarehe 20 mwezi wa kwanza 1992 condition hapa ametugea kwamba royalty ambayo ipo due ilitakiwa ilipwe mwaka huu hapa tarehe 31 December 1991 akasema hii italipwa tarehe 20 January Kao tumeona hapa kuna concept ile ya kwamba royalty ya mwaka huu inalipo mwaka unaofuatia. Required nataka nini? Prepare necessary ledger accounts in the books of Mondi Limited. Anda necessary ledger accounts zile katika vitabu vya huyo Mondi Limited. Kwao twende tukatizame solution hii swali jinsi linapofanyika. Kwanza kabisa tutaandaa royalty chart kutokana na data zile ambazo ametugea ambapo hapa tunaonyesha ile miaka. Lakini miaka hii kumbuka imepangiliwa katika miezi, kwa hiyo hatuwezi kusema hii yote ni miaka. Kwa hiyo hapa kuna tarehe ambayo imeishia tarehe 30 mwezi wa 6 1990, tarehe 31 mwezi wa 12 1990, tarehe 30 mwezi wa 6 91 na hapa tunaona 91, hapa 92 na mbili kwa hapo imegawanyika katika miezi sita sita Tukianza na output ya kwanza ambao alizalisha ni 800 ambao alizalisha hadi kufikia mwezi wa sita mwaka 1990 Hiyo hizo hizo tan 800 ukizidisha sasa na ile mbili ambayo ndio tulisema nalipa Tanzania shilingi 2 per tan ndio upata 1600 kwa maana hiyo ndio royalty yenyewe ambayo ameipata Je tunaangalia sasa hiyo royalty aliyopata ipo sawa na ile minimum rent ambayo tuliwekewa tuliwekewa minimum rent ambayo ni constant kwa miezi sita sita ambayo ni 1800 kwao tunaona hii 1800 ni kubwa royalty ni ndogo kwa hiyo hapa sasa lazima kutakuwa kuna short working short working ni shingapi 1600 kiasi kile cha upungufu ilibidi afikishe hii 1800 lakini hajafikisha. Kwa kuna upungufu wa f sorry f lakini mwisho wa siku hakuna kiasi ambacho ataweza kurikapo wala irikapi ila mwisho wa siku kwa landlord kule benki ya anahitaji kiasi chake shingapi ngapi 8 kwa maana ndo hataki anda minimum rent kwa utamlipa juu ya kile kiasi chake ambacho anakitaka kwa hiyo utafanya vivyoote lakini kiasi mwisho wa siku akipate hiyo ni miezi sita ya mwanzo miezi sita ya pili ambapo ndo anakamilisha mwaka output zilikuwa ni 3600 lakini royalty aliyoipata utachukua mbili mala efu tatu mia sit utapata efu saba mia mbili hiyo efu saba mia mbili tunaangalia je imefika kile kiasi haijafika kiasi ni minimum rent ya 8000 kwa hiyo kuna upungufu tena upungufu wa shingapi upungufu wa 800 lakini tukumbuke kwamba anafanya kwa muda wa miaka miwili kuanzia mwaka huu tisini na mwaka tisini na moja. Bas, akishindwa hapo hawezi kufanya recap mwaka 92. Kwa hiyo tukiangalia ni miezi sita sita. Kwa hiyo kama hapa angepata zaidi ya hii, ina maana angeweza kurecap each kiasi cha hapa juu. Lakini kwa sababu pia amepata short vile vile, hawezi akafanya recap wala hamna amount ya recap, lakini mwisho wa siku inabidi apeleke elfu nane ndo ambayo imehesabiwa ambayo tunahitajika benki. Kwa hiyo mwaka wa kwanza umeshaisha. Hajaweza kurikapu tunakuja mwaka wa pili ambao ni miezi sita sasa mwaka ya mwaka wa pili tani alizo produce ilikuwa ni 5000 lakini ukizidisha kwa ile mbili tunapata 10000 ndio royalty ambayo ameipata 10000 tunaangalia 10000 aliyoipata na minimum rent aliyowekewa je imefika tukitizama hapo imefika kwa sababu minimum rent ni 8000 royalty aliyopata ni 10000 kwao ni kubwa zaidi na mwaka huu anaruhusiwa kufanya recapment ya short working ambayo imejitokeza katika mwaka uliopita hapo

kuifidia lakini kwa huu hapa hamna amount ambayo irikapdi. kwa maana sio kwamba hakuna kipo kiasi ambacho hapa tunaona kuna zaidi ya elfu mia ukitoa elfu mbili kuna zaidi kama 4400 hicho ni irikapdi. lakini hatuwezi kukiweka hapa kwa sababu bado mda tuna miezi sita mingine mbele hiyo hatujui kama anaweza aka au akashindwa lakini mwisho wa siku huyu atahitaji efu nane yake iende kama kawaida landlord miezi sita ya mwaka wa pili zilikuwa elfu sita lakini ukizidisha na ile mbili unapata elfu kumi na mbili elfu kumi na mbili ndo ambayo aliipata katika hiyo huu mwaka, huu mwaka ya mwaka wa pili tukitizama elfu kumi na mbili elfu nane tunaona imezidi kwa maana hapa pia alizalisha zaidi ya minimum rent kwa hiyo ana uwezo sasa wa kufidia kile kiasi cha short week ambacho kilijitokeza mwaka wa kwanza tunaangalia sasa hapa kilichoongezeka ni kiasi gani F8 hadi F10 na mbili ni 1400. Kwa hiyo 1400 ndio ambao ana recap lakini kama kawaida anamaliza kwanza deni la hapo juu. Kwa hiyo atalipa ile 1400 lakini baada ya kulipa hiyo 1400 hapa juu atabaki kuna kiasi kitabaki. Kumbuka hapa ilibaki 1400 lakini pia kumbuka miezi sita ya pili ilikuwa kuna

sehemu hii hapa kwenye recapd tumehusisha na hii ya chini kwa sababu muda umeshaisha wa kufanya recapment ndio maana hii 800 imejumlishwa imekuja kuwa 1000 na 200 hapo tumeelewana vizuri lakini kama muda ungekuwa unaruhusu isinge kuwepo hii 800 hapa ndani ya 1200 lakini mwisho wa siku kwa landlord inahitajika iende 1800 kwa mwaka huu nakuwa umeshaisha 1961. Tunakuja mwaka unaofuatia ambao ni 1962 tani zilikuwa 3650 tukizidisha na ile mbili pale ndio hiyo tunapata 7300 kapata 7300 lakini minimum rent ilikuwa 8 kwa hiyo tunaona minimum rent ni kubwa hii royalty aliyopata ni ndogo kuna upungufu ya shingapi ya 700 tukumbuke kwamba ile right ya kufanya recapment ni hii miaka miwili ya kwanza akipata huku chini short working yoyote hawezi kufanya recoupment hana right hiyo kwa maana hichi kiasi moja kwa moja tunatambua tuna, tuna kwamba kinakuwa ni unrecapped ndio maana tumekihusisha hapa moja kwa moja mia saba lakini mwisho wa siku inatakiwa shingapi F8 iwe e paid kwa landlord mwaka uliofuatia nini miezi sita iliyofuatia ya mwaka huo 1992 tani zilikuwa F10 alizo lakini royalty yake ukichukua kwa mbili inakuwa ni F20 welfu ishirini iko zaidi ya minimum rent account kapata zaidi lakini hana haki ya kurikapo hivi viasi vya juu vilivyopita kwa maana hichi kiasi alichokipata kitaenda direct moja kwa moja kwa landlord. hiyo ni royalty kwao tunaenda kuangalia sasa jinsi ya kuingiza hichi kiasi cha royalty katika vitabu vyake na hii ni katika vitabu vyake na vitabu vya In the Books of Mond Limited, royalty account hii ni akaunti royalty akaunti hii kama kawaida tunaona hapa kuna date particular amount, date particular amount. hapa hizi ni tarehe ambazo tumeziona hata kule kwenye lile tebo tarehe 30 juni kama kawaida tukifuata zile entry zetu ambazo tuliongea kule ukifungua royalty una debit kuna mdebit landlord tukumbuke kwenye swali letu hakujahitajika minimum rent kwa hiyo tunaenda kama kawaida tuna, tuna rekodi kwa miezi sita sita ndio maana tunaona hapa zimejirudia mara mbili mbili tumemdebit landlord mara ya kwanza tukamdebit mara ya pili kwa maana tunalipa mara nini hii royalty tunazilipa mara mbili mbili ndio maana tukamconsider naye mara mbili lakini mwisho wa siku tutafunga kupeleka profit and loss kama kawaida mwaka wa pili 1991 kama kawaida mwezi wa sita na mwezi wa kumi na mbili tutamdebit landlord na maana tukimdebit hapa tukumbuke hii royalty account lazima tutafanya double entry kwenye account ya landlord kwenda kuicredit kwa hiyo tutadebit kile kiasi ambacho tulikipata ambacho ilikuwa ni 10000 lakini pia tutadebit na kile kiasi cha miezi sita ya pili ambayo ni 10000 na mbili mwisho wa siku tutafunga kupeleka pl lakini F1992 3 juni miezi sita ya kwanza kwa landlord tulipata shingapi royalty ya elfu sab lakini miezi sita ya pili tukapata royalty ya elfu ishin wo tutazijumlisha nazo tutafunga tutapeleka n tukatizame account sasa ya jinsi account. kwanza kabisa ya mwakabia, tunafanya double entry ile ya royalty lakini sasa tukumbuke royalty ya kule zimelipwa mbili kwa hiyo na huku lazima zitaonekana mbili lakini katika hizo mbili zote tukumbuke royalty ya kwanza alivolipa ilikuwa ina short working na royalty ya pili pia ilikuwa ina short working. Kwa hiyo kila royalty itaonyeshwa na short working yake katika hichi kitabu cha landlord. Royalty ya kwanza ambayo ilikuwa ni 1600 alipata. Short working yake ilikuwa ni 6400. Kwa hiyo tunaionyesha hapa. Royalty ya pili ambayo ilikuwa ni efu saba mia mbili yake ilikuwa ni mia nane kwao tunaionyesha hapo tunachukua jumla yake nakuwa ni elfu kumi na sita mwisho wa siku kiasi do ambacho elfu kumi na sita tunafunga, tunafunga kwa maana miezi sita ya kwanza wa kwa kwanza umeisha tunakuja mwaka wa pili mwaka wa pili tunafanya double entry kutoka kwenye royalty account ambayo pia alilipa mara mbili kule tuliona landlord amedebitiwa mara mbili kwa hiyo na huku tunakuja tuna debit miezi sita ya kwanza ilikuwa ni 10000 royalty aliyopata miezi sita ya pili royalty 10000 kwa hiyo jumla inakuwa shilingi ngapi 2022 lakini tukumbuke ile condition yetu aliyosema katika huu mwaka 1991 kwa maana kwamba ile kiasi kinalipiwa ndani kile kiasi cha cha nini cha kesh kinalipiwa mwaka 1992 hakilipiwi ndani ya mwaka huo huo kama alivyosema pale mwisho kwenye ile condition yake kwa ma, lakini hapo cha kunoti kwamba je si miezi sita, je ni miezi ni kiasi kipi cha mwezi wa sita ama cha mwezi wa 12 Tuki, tukiangalia vizuri pale nyuma kuna tarehe alisema alitaja kabisa bahati nzuri ya yani nini 31 desemba. Kwao hapa hakuna haja ya kujiuliza kwamba unajua ni kiasi tu cha Certifest December ndio kinachoenda mwaka wa pili. Kocha cha kwanza kile cha tarehe 30 Juni tutarekodi kesh kama kawaida kwa maana ile 2800 ya Juni alilipa kama kawaida. Lakini mwaka huu wa pili kumbuka ndio alifanya short working recruitment. Alilikaa kiasi cha nini? Cha short working alilikaa kwa 2000 kama nakumbuka. Lakini Certifest December mwaka huo akafanya short working tena ya f Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tunafunga kwa kile kiasi ambacho kinalipiwa ndani ya mwaka unaofuatia ambayo itakuwa ni balance tutatem kama balance BD ile F8 ambayo inalipiwa mwaka unaofuatia. Kwa tukija mwaka huu 1992 ndio tutaanza na, na hichi kiasi kwamba tarehe moja Januari balance BD ilikuwa f Lakini mwaka huu tukumbuke pia kuna royalty zake nakuruo pia kuna short working ambayo ilijitokeza. Kwa hiyo royalty kama kawaida tunafanya double entry kutoka kwa landlord account ya miezi sita ya kwanza ambayo royalty alipata 1700, lakini pia akaja akapata short working. Alipata short working ya 700 kama unakumbuka mwaka huu 1992. Lakini tutuja kuangalia huko kulikuwa kuna payment, lakini payment ambayo tunaanza kuconsider ni ile payment ambayo imetoka mwaka huu 1991 ndomba tunaanza nayo ambao tuliambiwa analipa tarehe 20 January kwao tunaanza ile cash amount ambayo ni 8000 tunailipia kabisa then tunakuja kiasi ambacho analipa ndani ya huo mwaka usika mwaka ndani ya mwaka usika royalty ilikuwa shingapi miezi sita ya pili ni 2020 alipata miezi sita ya mwanzo alipata 7700 kwa short working ya 7 miezi sita ya pili akaja akapata 2020 akaipeleka yote kwa hiyo kwa miezi sita hii ya pili hapa kesh amount ilikuwa ni elfu ishirini miezi sita ya mwanzo keshi ilikuwa ni elfu nane hiyo ukichukua watoto ni elfu kwa elfu thelathini na sita hiyo ni account ya land hapo inabidi uelewe jinsi ilivyofanyika sio ukalili tu inabidi uelewe kilichofanyika kama utakuwa na swali sehemu yoyote ujaelewa unaweza ukaniuliza oke okay, tutizame account hii ya short working account ambayo ndo account basics ambayo tunaziangalia hizi short working account kama kawaida ina rekodi ile kile kiasi ambacho ni cha upungufu ulichokipata kumbuka ni miezi 6 6 kwa hiyo hata huku pia itajitokeza kwa miezi 6 6 kule tulidebit amount ya short working katika landlord account kwa lazima sorry kule kwenye account ile ya ya landlord tulikredit kiasi cha short working account. Kwao tukija huku tunafanya double entry ya hich kiasi. Kwa miezi sita ya kwanza tuna debit landlord 664 lakini pia tuna debit kwa miezi sita ya pili landlord 800. Ni kitendo cha kufanya double entry kutoka kule kwenye landlord account kwa sababu tulikredit hich kiasi. Then tunapata total ambayo ni short working tulipata ndani ya mwaka wa kwanza ni saba mia mbili kwao tunajua upungufu ambao tulipata ni fusabb kwo mwisho wa siku dicembe i i ambaondo tunakuja tuna tuatunabd naofatia elfuoa ia tb tarehe moja janual, balance BD nakua ni 7200. Kao tunajua kwamba kiasi cha short working ni 7200 lakini mwaka huu tukumbuke alifanya recapment alifidia ile short working kwa miezi sita ya mwanzo alifidia kwa landlord 2000 kumbuka hiki kiasi kwa landlord tulikikredit ambayo alifidia lakini miezi sita ya pili akafidia 4000 na kule tulikikredit double entry kule tulidebit hivi kwa double entry tunakuja tunazidebit katika hii account ya short working lakini mwisho wa siku kulikuwa kuna kiasi kile cha elfu moja mia mbili kwamba kilishindikana kuwa hakikuweza haki, kufidiwa kwao kile kiasi mwisho wa siku tarehe moja disemba tutapeleka profit ni elfu moja mia mbili tukitafuta jumla yake hapo ni 7200 7200 kile kiasi chote kinakuwa kimeisha lakini tukija mwaka unaofuatia alipata tena shotweki nyingine tarehe 30 Juni miezi sita ya kwanza ya huu mwaka 1992 kwa landlord alipata shotweki ya, ya shingapi saba kule tulifanyaje tulicredit hichi kiasi cha shotweki katika account ya landlord kwa tukija huku tuna debit saba lakini hii saba right to recap shotweki ilishakuwa imeisha kwa hiyo kama ilikuwa imeisha maana yake nini tunakipeleka profit or loss account 700. Kwa hiyo hapa nakuwaumeshafungua hizi three basic account ambazo zinakuwa zinahitajika mara nyingi ama ambazo ndo zinakuwa kama zinautata katika kuandaa endapo condition zitasakup. Kwa hiyo issue hapa ya kujifunza tulikuwa tunajifunza jinsi gani atakwambia kama payment ikiwa inafanyika mwaka unaofuatia fuatia tunarekodi vipi. Hiyo ndio ilikuwa issue ya muhimu zaidi lakini issue nyingine ilikuwa ni pale anapofanya malipo kwa nusu nusu mwaka ndio issue ambazo tulikuwa tunaziangalia hapa katika hili swali tutaendelea kufanya maswali mengine mengi katika concept tofauti tofauti ili uweze kuwafit zaidi katika hii topic